speak very briefly about erasing the evil marks. Nataka niende kwa ufupi sana kuhusu kuvuta alama za kiovu. You know me and Pastor Julius, we are not deliverance ministers, we are teachers. Mimi na mchungaji Julius si wa huduma wa ukombozi bali ni walimu. And I'm going in a direction that is not mine. Na ninaenda kwenye mwelekeo ambao si wangu. By the grace of God. Kwa neema ya Bwana. So you listen. Hivyo usikize. It's for you. Na ni ujumbe wa Psalm chapter 37 verses 37. Zaburi 37 mstari wa 37. Amen. Amen. The Bible says, mark a good man. Biblia inasema tia mtu mwema alama. Mark a good man. Tia mtu mwema alama. Mark a righteous man. Tia mtu wa haki alama. For his end. Kwa sababu mwisho wake is posterity. Ni ufanisi. His end. Mwisho wake is posterity. Ni ufanisi, uwe maendeleo. The other version says his end is a good end. Tafsiri zingine zinasema ya kwamba mwisho wake ni mwisho mzuri. Other version says his end is establishment. Na tafsiri zingine pia zinasema ya kwamba mwisho wake ni kuimarishwa. And peace. Na amani. Mark. Tia mtu mwema. A good man. Alama. Have I read? Or you can read in Swahili. Zaburi 37 mstari wa 37. Maandiko yanasema hivi. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. English. Kiingereza. Mark the blameless man and observe the upright. For the future of that man is peace. The future. Hatima. Now, let me go with that version. Hebu niende na tafsiri hiyo. The future. Maisha yake ya siku au mwisho wake. Kwanza. A blameless and a righteous man has future. Jambo la kwanza, mtu mwenye haki asiye na mawaa ana maisha ya siku za usoni. And the time you stand on the platform of righteousness. Na wakati unasimama kwenye madhabahu ya haki, every other marks of premature death and accident does not perform. Kila aina ya alama ya kifo cha mapema na hata mikosi haikufiki. I'm talking about erasing the evil mark. Ninanena kuhusu kuvuta alama za kiovu. As we sit right now. Tunapoketi sasa, we have marks. Tunazo alama. We are marked for so many things. Tumetiwa alama kwa mambo tofauti tofauti. I know Bible scholars and teachers will start telling me that is in New Old Testament. Najua wasomi wa Biblia pamoja na walimu wanaanza kuniambia hiyo iko kwenye Agano la Kale. In Revelation chapter 7. Na kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7. God speaks. Mungu to the Israelites. Mungu anaongea na wana wa Israeli. He says mark it of the tribe 12,000 people. Na Mungu anawaambia tia alama kwa kila kabila watu 12,000. On their forehead. Katika kipaji chao. In Revelation chapters number 9 verse 4. Katika Ufunuo sura ya 9 mstari wa 4. God says mark. Biblia inasema watia alama the nations. Mataifa. Hallelujah. Hallelujah. And in Revelation chapter 13. Na katika Ufunuo sura ya 13. The Bible says. Biblia inasema. Anyone who doesn't have the mark of the beast. Yeyote asiye na alama ya mnyama. Will not buy. Hata nunua. Nor sell. Hata awala kuuza. Ezekiel chapter 9 verses 4. Ezekiel sura ya 9 mstari wa 4. The Bible says this. Biblia inasema hivi. Mark them that groan in my sanctuary. Watie alama wale wanaugua katika madhabahu yangu. Mark them that are doing something against the sinners and the wickedness of this nation. Watie alama wale wanaotenda jambo lolote dhidi ya wale waovu katika nchi hii kwa ajili ya wokovu. Are you marked? Je, umetiwa alama? Are you doing anything in the church? Je, unatenda jambo lolote katika kanisa?
Ezekiel chapter 9, verses 4, English. Ezekiel sura ya 9 mstari wa 4. We are marked according to our position. Tumetiwa alama kulingana na nafasi zetu. We are marked according to our calling. Tumetiwa alama kulingana na mwito wetu. The Bible says Abraham. Biblia inasema Abraham. God said to him. Mungu alimwambia, you are marked for blessing and curse. Wewe umechaguliwa kwa ajili ya baraka na laana. And the one who will curse you will be cursed. Yeyote atakaye kulaani atalaaniwa. And the one who blesses you, atakaye kubariki will be blessed. Atabarikiwa. Amen. Hallelujah. This Ezekiel kama umefika pale sura ya 9 mstari wa 4. For the Bible says, and the Lord said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and put the mark on the foreheads of the men who sigh and cry over all abomination that are done within it. Hallelujah. Hallelujah. Let's read that verse 6 before you say it. Verse 6. Utterly slay old slay old and young men, maidens and little children and women, but do not come near anyone on whom is the mark, and begin at the sanctuary. So they began with the elders who were before the temple. Begin in the sanctuary. Hallelujah. Amen. Start destruction. Anza uharibifu. But do not come close. Lakini usikaribie to anyone with a mark. Yeyote aliye na alama. Your preservation. Yani ulinzi wako. Your promotion. Kuinuliwa kwako chini. Your greatness. Na ukuu wako. Your uniqueness. Yani upekee wako. Align according to your mark. Yote yameandaliwa kulingana na alama uliyonayo. You can never receive what you are not marked. Hauwezi pokea kile ambacho haukutiwa alama kwa. You receive for the people who are sighing and crying before the Lord. Hauwezi pokea kwa wale ambao wanalia na kuugua mbele za Bwana. The Bible says. Biblia inasema, our God knows those that are his. Mungu wetu anajua wale walio wake. He knows those that are in sanctuary. Anajua walio kwenye kanisa. He knows anajua wanaolia mbele za Mungu. Anajua wanaotoa. Anajua wale wanaotoa kwa hiari. Anajua wanaoimba toka kilindini mwa moyo wao. Anajua wanaokesha mbele zake. Na anajua wanaojificha nyuma ya corona. Hatuwezi enda kanisani. Lakini tunaweza enda sokoni. Tunaweza enda shuleni. Kuna watu wanaolia. The people who are giving here. Kuna watu wanaotoa. I said this church will not be closed. Na wanasema hii kanisa haitafungwa. Corona or no corona. Uwe na corona, kusiwe na corona. When the destruction of corona comes. Hao wakati ubomoaji wa kitu wa corona. Wewe utakuwa umetiwa alama kwa kutio. Wewe umetiwa alama kwa ulinzi. Wewe umetiwa alama ya ulinzi. It doesn't matter how many witch doctors are in Nairobi. Haijalishi wachawi ni wangapi Nairobi. Wewe hawawezi kukufikia. Master. Watie alama. Master. Watie alama. Then the sigh and cry. Wale wanaugua na kuombolea wanakulia. What are you doing in the church? Wewe unafanya nini kanisani? That has attracted the mark of God. Ambayo inavuta alama ya Mungu. Put a mark there. Weka alama pale. I'm coming there. Mimi ninarudi pale. You can never do anything. Hauwezi fanya lolote. The kingdom of the devil. Au ufalme wa giza. Without a mark. Bila alama. Listen to this. Sikiza. The Bible says in Exodus chapter 12. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. That now is the time
time that I'm going to make a difference between the Egyptians and the Israelites. Yako mundi wakati naenda kuweka tofauti kati ya Wamisri na Waisraeli. And therefore do this. Kwa hiyo fanya hivi. For your safety. Kwa usalama wako. Sacrifice the lamb. Fatoweni the bill ya mwana kondoo. Use the blood. Na utumie damu. And put it on the doorpost. Ukaitie kwenye milango. That when the angel of death. Ya kwamba wakati malaika wa kifo atakuwa akipita. Come around this town. Atakapokuwa akipita kwenye mji huu. When he will see the mark. Akiona tu damu. It will work as a sign. Itakuwa kama alama. Kama ishara ya ulinzi wako. You want preservation. Unataka ulinzi. This altar will speak it and mark you. Madhabahu haya yatanena na yatatia alama kwako. You see, we have been marked in very many ways. Naona tumetiwa alama kwa njia nyingi. We've been marked by the world of people. Tumetiwa alama na watu ulimwengu. Hallelujah. Hallelujah. Your star has been marked for destruction. Nyota yako imechukuliwa kwa ajili ya uharibifu. Some of you are marked in your dreams. Wengine mlitiwa alama kwa ndoto zenu. And you then aborted your dreams and you aborted your destiny. Na hata ndoto yako ikakosa kutimia. Some of you were impregnated with the demonic seed. Na wengine wakati wa mimba na mbegu ya uovu shetani katika ndoto. Wacha niachie. I have very few minutes. Nina dakika chache. Somebody said you'll never get married. Mtu alisema utawae oa au kuolewa. And you are here trying to give yourself self-comfort. Na wewe uko hapo unajaribu kujifariji. Wakati ya Bwana. Ninangojea wakati wa Bwana. My friend. Hey, kama ni kuoa au ni kuolewa, oa au uolewa. Alibu alama. Vunja hiyo alama. Some of you even going to school there was a mark and a level. Wengine hata kwenda shule kulikuwa na alama na kulikuwa na kiwango mlikuwa mmewekewa. Ezekiel 12 says this. Ezekiel 12 nasema hivi. I have heard a parable in your life. Nimesikia kuna midhali katika maisha yenu. People are saying this parable. Wengine wananena midhali hii. They are quoting it. Wanaitamka. And what is the proper the parable of your family? Na medali inayonenwa katika familia yenu ni ipi? Some family are known as witch doctors. Wengine wanajulikana ya kwamba ni waganga. When you come from Kisii like this, you come to Lowland and you end in Luyaland. Ukitoka Kisii ukienda hivi kwa Wajaluo ukafikie kule kwa Waluya. Those are the normal things. Hayo ni mambo ya kawaida huko. These are not small things. Haya si mambo madogo. The other day, siku ile nyingine, I went for burial. Nilikuwa nimeenda mazishi. And then I came back, no, my wife went for around they were from Wednesday with the whole family. I was in Kisumu. Nilikuwa Kisumu na kati ya kuanzia siku ya Jumatano mke wangu alikuwa ameenda na familia nzima. So on Friday, kwa hiyo Ijumaa, I came for the burial. Nilifika kwenye mazishi. Go back home. Na tukarudi nyumbani. Saturday we are good. Jumamosi tulikuwa sana. Sunday she had a program in the church. Jumapili alikuwa na kipindi kanisani. And I went home. Na nikarudi nyumbani. So when I went home, the kid. Niliporudi nyumbani mtoto. Was sick. Alikuwa mgonjwa. Rushed to the hospital, my 3 years ago. Tuga mtoto miaka mitatu nikamkimbiza hospitali. Hallelujah. Hallelujah. Waluya, je mko pale? Hapa ni Nairobi wa Luya Lehama. There's something in Luya they call windy. Kuna kitu kwa Waluya wanaita windy. They don't. The kid developed some sores in the mouth. Mtoto alikuwa na vidonda kwenye mdomo. Can't eat. Hayezi kula. And when you take him to the doctor. Ukimpeleka kwa daktari. Your first injection. Anadungwa ya kwanza. That is the first direction to mortuary. Yani hiyo ndio ishara ya kwamba anaelekea kwenye mortuary. So I took my child. Kwa hiyo nilipeleka mtoto wangu. Say this malaria. Nikasema hii ni malaria. No, my child is very funny. It's 3 years. Na ni wa miaka mitatu lakini ni mjanja. The doctor was very interesting. He gave him 3 injections. Na daktari akamdunga sindano tatu. It was in
the time, the knee, the duration was long between each one. Muda wa kudungwa shindano hizi ilikuwa ndefu. When he was given one, he said, ni malaria tu nimeshapona baba. Malaria tu nimeshapona. Hata nikaombewa nimepona. Alipodungwa hiyo kwanza alisema, my father, it was only malaria and I'm healed. And after that, everything went back home, and I prayed again for him. Na on Monday, the things started showing. Siku ya Jumatatu, kitu chenyewe kikadhihirika. People say, hey, you're taking him to, he's going to die. Na atakufa. I say the person who has done this. Nikasema yule aliyefanya hivi. The portion of my child. Hatakuwa sehemu ya mtoto wangu. Sending back to the sender. Nitairudisha kwa yule aliyetuma. On Thursday. Ilipofika siku ya Alhamisi. Somebody came from Bungoma. Mtu alitoka Bungoma. He said, send my son. Akasema ya kwamba okoa mtoto wangu. Lost Jesus. Nikamwambia mimi si Mungu. You see my mama did this. Unaona? It has come back to my son. Mamangu alifanya hii na imerudi kwa kijana wangu. You know, it's very funny. Unajua ni la kushangaza. In Luya we call something vihoho. Kuna vitu kwa Luya vinaitwa vihoho. Somebody looks at like you, at you like this. You see? It was very funny. Ilikuwa yani kimchezo. A pastor. Mchungaji. His son. Mwanawake. They put a whole bottle of Tusker in his the son's stomach. Waliweka chupa mzima ya Tusker kwenye tumbo la huyu mtoto. Erasing the evil marks. Kufuta alama ya uovu. We are sitting on a wrong time. Sisi tunaishi kwenye nyakati hatari. And you may say that in the church everybody is saved. Unaweza sema kanisani kila mtu ameokoka. And we say in the church we have grace. Na kwenye kanisa tunasema tuna neema. That is okay. Ndio hiyo ni sawa. Remember this. Lakini kumbuka hii. Paul understand this very well. Paulo anaelewa hii vizuri. Romans chapter 6 verse Galatians chapter 6 verse 7. Na Wagalatia 6:17. He says this. Anasema hivi. Let no man trouble me. Ni kwamba wata mtu yeyote hasini sumbue. Let no man cause me problem. Mtu yeyote asiniletee shida. Because I bear the mark. Kwa sababu nina alama ya Bwana wetu. An indication that I belong to the Lord. Na hii ishara ya kwamba ni mimi ni wa Bwana. No man cause you trouble. Mtu yeyote asikusumbue. Because of the marks of our Lord Jesus. Kwa sababu ya alama za Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hivi. Because I belong to the Lord Jesus. Kwa sababu mimi ni wa Mungu. It that will not be a problem to me. Kuna mambo ambayo hayatanisumbua. Marriage will not be a problem. Kuoa na kuolewa haitakuwa shida. Promotion will not be a problem. Kuinuliwa cheo haitakuwa shida kwangu. School will not be a problem. Kuenda shule haitakuwa shida. Managing my relationship will not be a problem. Kusimamia uhusiano wangu hautakuwa shida kwangu. Let no man. Kitu chochote au mtu yeyote cosmic problem. Asiniletee shida. Asinisababishie shida. Kuna wamama na midomo sijui ilizaliwa wapi. There are women who I don't know where they got the mouths they have. I am coming there. Ninakuja pale. Wacha tuache. Let me say this. Wacha niseme hivi. You see, if you cause problem to my marriage, ukileta shida kwenye ndoa yangu. Remember this. Kumbuka hii. When we talk about the seven marks of our Lord Jesus. Tunapokwenda kwenye kuhusu alama saba za Bwana wetu. Let's go there. Sitakuwa na muda wa kuongea. Problem number one that the mark solve. Lakini shida ya kwanza ambayo alama hizi zinasuluhisha. Is reproach and shame. Ni dhihaka au aibu. So Paul is saying this. Paulo anasema hivi, I will not suffer reproach or shame. Mimi sitaaibika kamwe. Because I bear the marks of our Lord. Kwa sababu nina alama za Bwana wetu. Jesus Christ. Yesu Kristo. Became a curse. Yeye alifanyika laana. Have become a curse. Ili niwe baraka. And one that wants to trouble my life. Na yule anayetaka kutesa mimi. Yeye ni to shame. Yeye aniendeshe kwa shida. No problem. Yeye aniendeshe kwa shida. It will not be my portion. Haitakuwa sehemu yangu. This is not nice. Let me bring it in now. Galatians chapter 1 verse 7.
Wagalatia moja mstari wa saba. Paul says this. Paulo anasema hivi. I am so confident. I know this. Nina ujasiri maana ninajua hii. That among you. Ya kwamba kati yenu. There are they that cause you trouble. Kuna wale wanaowasababisha shida. Umefika? Je, umefika bali? Yeah, that's it. What? Galatians chapter 1 verse 7, the Bible says, which is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ. They don't only trouble you. I want to support you too. But their main problem, like, is to cause shame with the gospel. To distort the gospel. Put a mark there. Read me in Swahili. Galatians 5:10. Galatians sura ya 5 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. Biblia inasema hivi. Nina matumaini kwenu katika Bwana ni kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine. Lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Ati yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. He that troubles you. Yeye anayewafadhaisha. God himself. Yeye ambaye anajibika. Raise and judge him. Yeye anajichukulia hukumu. It doesn't matter when you are a minister in this town. Haijalishi hata kama wewe ni mhuduma katika hii mji. It doesn't matter if you are a politician. Haijalishi kama wewe ni mwanasiasa. I bear the marks of the law. Ninayo alama ya Bwana. If you trouble me. Kama utanifadhaisha. Trouble for the trouble you. Well, yes, mafadhaiko yatakurudia. Kutoka kwa Bwana mwenyewe. Wacha Mungu awatie hukumu. Wale wanaoleta shida katika maisha yao. Wacha Mungu awafadhaishe. Joshua chapter 7 verse 25. Yeshua sura ya 7 mstari wa 25. Biblia inasema, why is it that you have brought problem to us? Mbona mnaleta shida kwetu? Why is it that you are troubling us? Mbona mnatufadhaisha? But A. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Why are you causing problem? Mbona mnaleta shida? From today, may God trouble you. Wacha Mungu akufadhaishe. May God trouble them. Wacha Mungu awafadhaishe. That the devil has sent to trouble you. Ambao shetani ametuma kukufadhaisha. May God trouble them. Wacha Mungu awafadhaishe. That the devil has sent to trouble this church. Wale shetani ametuma kukufadhaisha kanisa hili. Don't understand this. Let me finish from this. Wacha ni malize kutoka hapo. Let me finish from here. Wacha ni malize kutoka hapo. Just preach. Mhubiri alishahubiri. I've given you verses, go read them. Nimekupa maandiko, nene ukasome. You see, 2 Kings chapter 2 verses 20. Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 20. Somebody said it. Mtu akasema hivi. Oh, a prophet. Eh, nabii. Behold. Tizama. The land is good. Ardhi ni nzuri. The land is good. Inchi yenyewe ni nzuri sana. But its water. Lakini maji yanayotoka. The spirit. Yani roho. But its water. Lakini maji. The blessing. Baraka. Hello? Hey. You might be in a good marriage. Waweza kuwa kwenye ndoa nzuri. But the spirit. Lakini roho. But the blessings. Lakini baraka. But it is also barren. Na pia hii nchi yenyewe ni tasa. Listen to what he says in Swahili. Sikiza kile ambacho anasema kwenye Kiswahili. Nchi ni nzuri. The land is good. Lakini shida ni maji. But the problem is water. Na inazama kwanza. And it gives birth to a rotten thing. The marriage is good. Ndoa ni nzuri. Inazama kwanza. But it gives birth to rottenness. Your academic papers are so good. Makaratasi yako yana neno mazuri. Lakini yanazama poza. But they give forth, they bring forth rottenness. Let me finish here. Wacha nimalizie hapa. Ezekiel chapter 13. Ezekiel sura ya 13. Verse 18. Mstari wa 18. If you have not heard anything. Kama hujasikia chochote. Hear this. Tafadhali sikiza hii.
Somebody be there. From verses 18. Zechariah 13. Let's start from verses 19 because of time. From verses 19. And it goes to Lord with me. And will you profane me among my people for start from verses 18. 18. And I say, thus says the Lord God. This is not a man speaking. It is not Peter the great rock. Petro ambaye ni mwamba. It's not Apostle Paul the apostle of grace. Sio mtume Paul ambaye ni mtume wa neema. It's not Apostle John the beloved. Sio mtume Yohana ambaye ni mpendwa. Is the Lord himself. Huyu ni Bwana mwenyewe. We cannot extend the wisdom of man. Hauwezi kubadilisha hekima ya binadamu. And the wisdom of God. Na hekima ya Mungu. The Bible says God watches his word. Biblia inasema Mungu anaangalia neno lake to perform it. Ili akatimize. We have read in Isaiah 42. Tumesoma kwenye Isaia 42. For a long time I was silent. Yakoba kwa muda mrefu nilinyamaza. I will no longer be silent. Na sitanyamaza tena. Today the Lord will not be silent. Leo Mungu hata nyamaza. I the Lord, mimi Bwana, have spoken. Nimenena. Hallelujah. Amen. What to the woman who saw magic charms on their sleeves, mm-hmm. and makes veil for the heads of the people of every high to hunt souls. Please let me explain. Misha, verses 18. Will you hunt the souls of my people and keep yourselves alive? Will you hunt the souls of my people? And keep your own soul alive? Now we find the roho yako. God is asking a question. Mungu anauliza swali. Will you kill the marriage of my intercessors? Wewe utaua ndoa ya muombezi wangu and preserve your own marriage? Na utapata kuhifadhi wako? There is a turning point. Kuna kipindi kiwango cha kugeuka. Will you destroy the work of my servant? Kwani utaharibu kazi ya mtumishi wangu and preserve your own marriage? What to them that use magic? So much for you, you know. You never do there's a problem. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili mstari wa 18 wa Ezekiel 13. Useme Bwana Mungu asema hivi. Useme. Kwa nini nasema vile Bwana Mungu amefanya nini? Amesema. I'm not even reading any notes. I'm just giving you scripture. Useme Bwana Mungu asema hivi. Ole wao wanawake wale. Ole, nilisema mark the word women. Nikasema weka post. Sasa alipost. Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Unafikiria mzee hapo alikumbe alisahau Mungu, kumbe ni hirizi alikuja karibu na akasahau njia kurudi kwa. Alafu nasema tu unajua ninaomba Mungu, nina una, that things you just you the Bible says this. The kingdom of God suffered by him. Biblia inasema ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa. And he says this. Na anasema hivi. Somebody not that we to live. Yaani usiruhusu mchawi akapate kuishi. Kuna watu tumeshona sana tuilizi ya. There are people who are some charm on their clothes. Atukuja Nairobi na kwa unatembea ukiongea ni times ndio watu wakikusimamisha usitipate huko kwa chaka. When you are in Nairobi walking around you speak in tongues so that when they stop you around the corridors they find you are a lot. Ati mna watu hapa in town. There are people here in town. He asks for the direction. Anauliza mwelekeo mahali anapoenda. He asks for your direction. Anakuuliza mwelekeo wako. And then the next thing you realize, you're given him your card, your phone, your M-Pesa, your bank statement. Hatua nyingine kitu chenye utashtukia umepeana pesa, umepeana kadi yako ya benki, umepeana kila kitu chako na kama umetoka Meru. Even if they came from Meru, they came from Ukabani. Wametoka Busia. They came from Busia au Kakamega. Wacha niwajibie hapo kwa sababu umesimama huko nyuma because you are standing Ezekiel chapter 13
Nisome Ezekieli sura ya 39 mstari wa 10. Because that will come to you. Kwa sababu hiyo itakufikia. Sorry for many 10 minutes. The preacher has preached. Hallelujah. So that they shall take no wood out of the field. No more battles. Neither cut down any out of the forest. Mm-hmm. For they shall burn the weapons with fire. When you burn the weapons, you are no longer going to fight. Listen to this.
ulikuwa unasoma. Continue where you are reading from. For they shall burn the wicked with fire, and they shall spoil those who spoil them. Hey, kuja kidogo. Can you beat another beat? Hebu ongeza sauti kidogo. And they will. And they shall spoil those who spoil them. It is not me who is saying. Sio mimi ninayesema. As someone who has spoiled your marriage. Kuna mtu aliyeharibu ndoa yako. It is your child to spoil their marriage. Ni wakati wako kuharibu ndoa zao. People who have spoiled your business. Kuna wale the Bible says, you are putting down aside the weapon of war. Yakobo unaweka kando silaha za vita. And without the weapon of war, na pasipo silaha za vita, you are spoiling your spoiler. Wewe unaharibu unakabisha wale wanaokufadhaisha. I love NLT. Ninapenda hii tafsiri ya NLT. It says this. As you will plunder them that planned to plant you. Yakobo utasambaratisha wale wanaopanga kukusambaratisha. They just planned. Yani wanapanga tu. David said they marked my feet. Na huyu anasema walitia alama minyayo zangu. So that they can destroy me. Ili wakapate kuniangamiza. But they still marked your feet. Lakini vile walivyo atia alama. Destroy you. Wanaenda kukuangamiza. Destroy your promotion. Wanapanga kuharibu cheo chako. Sometimes I'm coming there. Mara nyingine lakini tunakuja pale. Listen to this. Sikiza hii. You will spoil them. Utawaangamiza. That spoil you. Ambao wanakuangamiza. Hallelujah. Hallelujah. And number two. The people. And rob those who rob them, says the Lord. That is what a man saying, says the Lord. Hiyo sio binadamu anayesema, ni Mungu. Them that rob your position at work. Wale walio kunyang'anya cheo chako kazini. You are supposed to be the managing director. Before uwe mkurugenzi mkuu. And still at the gates. Lakini bado umesimama kwenye lango kule. Your disposition. Atawaondoa kwenye zile nafasi. Wale walio chukua nafasi zako. The people who are wrong. Yes, but you are married lakini you are single. Yani umeoa au umeolewa lakini kana kwamba bado uko peke yako. Never enjoy the joy of marriage. Haujawahi furahia ndoa yako. We are bringing back those things that was. Tunarudisha yale mambo yaliyokataliwa. It doesn't matter. Haijalishi if it is a sugar mommy. Kama ni sugar mommy. We are taking him across to America. Amemchukua wakaenda Marekani. Anarudi kwa sababu huyo si wake. It is us. Ni yetu. The Lord has given us the power. Na Mungu ametupa uwezo. Writes in Corinthians. Paul akiwaandikia wa Korintho. He says by the grace of God. Anasema kwa neema ya Bwana. Our Lord Jesus. Bwana wetu Yesu Kristo. Being rich. Kuwa mtajiri. Because of his grace. Kwa neema yake. Alifanyika maskini. So that we can become rich. Ili tuwe tajiri. And somebody has robbed us our riches. Na mtu ametunyang'anya amani yetu. He has marked us for poverty. Ametutia alama ya umaskini. He has marked us for struggle. Ametutia alama. Bado unapokea kidogo sana. We are stealing from them. Biblia inasema tunawanyang'anya. Them who stole from. Wale ambao walitunyang'anya. Amen. Sasa John Julius, let me finish. Mchungaji Julius, what did you say? Ulikuwa unasoma mahali. Let me read about the women. Wacha nisome the women. Nikimaliza na wamama nimemaliza. Wacha nisome kuhusu wamama na nini? When once I'm through with the women, I'm done. Let us read so hivi. Amen. Ezekiel 13. We are done verses 18. He says, you will not preserve your home and destroy us. Biblia inasema hivi, kole wao wanawake wale washonao irisi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nani mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mkate? Vipande vya mkate. Mmeninajisi. And I want you to be very careful here. Nataka uwe makini mali hapa. Because this is the whole thing I came here. Sababu hii ndio ujumbe mzima ambao unafanya mkate. Imenisumbua sana leo hapa.
Read it to me in English. Verse 19. And will you profane me? I love that one. And will you profane me? Will you profane me among my people for handful of barley and for piece of bread, killing people who should not die and keeping people alive who should not live, but you are lying to my people who listen to lies. I love this. He says, you have profaned. That is not English. Profane, kunidalalisha. That is serious business. Will you profane me? Among my people. Kati ya watu wangu. Isaiah 42, the Lord says, I will not be silent anymore. Isaiah 42, Biblia inasema Mungu alisema sitanyamaza tena. Why? Kwa nini? I see what you do. Ninaona kile mnachofanya. It's bringing no shame to me. Inaniletea aibu. I'm trying to get the right word to bring this form. Ninajaribu kupata neno ambalo linaweza kueleza jambo hili mzuri. We have been praying. Tumekuwa tukiomba. We have been praying. Tumekuwa tukiomba. And God, na Mungu, this town, na Mungu katika mji huu, he looks like he's powerless. Inataka na kwamba Mungu hana nguvu. It looks like the witch doctors are more powerful than the pastor. Inataka na kwamba waganga wana nguvu katika mji huu kuliko Mungu, kuliko wachungaji. No more. Kwa sababu hatena, haiko tena. I will not be profound. Yani sitadunishwa. When you are reading Isaiah 42 verses 23. Ukisoma Isaiah 42 mstari wa 23. God desire to demonstrate his power. Mungu anatamani kudhihirisha nguvu zake. Hello. Eh? Listen to this. Sikiza hii. We have come in the church the whole year. Tumekuja kanisani mwaka mzima. We are more worse than unbelievers. Yani lakini tuko wabaya kuliko wasioamini. The bus. Vilabu. They are paying rent bigger than the church. Wanalipa kodi ya nyumba zaidi ya kanisa. And the church is struggling. Na kanisa linang'ang'ana. Even right now in this town. Hata saizi katika mji huu. There's a bill. Kuna hoja. That the bishop should pay 10,000. Ya kwamba churches. Maaskofu wa makanisa makubwa yafaa walipe 10,000. And these small churches. Na haya makanisa madogo madogo. 5,000. Walipe 5,000. Somebody does not respect God. Yaani mtu anaheshimu Mungu. Thank you because it's on now. Yeah, ni asante kwa sababu mnainakili. Let it be known. Wacha ijulikane. Tarawa God sana. Ya kwamba Mungu wetu yuko hapa. He will not be profaned. Yeye hatadumishwa tena. We cannot come and do a dance that we have done like that and go back empty handed. Hatuwezi kuja hapa tumjenge Mungu vile tumemjenga alafu tunarudi nyumbani mikono mitupu. Yaani hatuwezi kuja kanisani tumwimbie Mungu mwaka mzima na tunabaki tasa. And not go back home the same way. Hatuwezi rudi nyumbani sawia tena. Yaani Mungu lazima ionyeshwe. Must demonstrate that he's God. Mungu lazima aonyeshe kwamba yeye ni King of Kings. Mfalme wa wafalme. Lord above the land. Na Bwana juu ya miungu yote. Elion is his name. Na jina lake ni Elion. The creator. Muumba. That was never created. Ambaye hakuumbwa. When you read Isaiah 42. Ukisoma Isaiah 42. He says, I will not share my glory. Anasema sitashiriki utukufu wangu. Things that are idols. Yeah, na vitu ambavyo ni viumbe. I will not share my glory. Sitashiriki utukufu wangu. The power of magic. Na nguvu za wachawi. And when we are talking about the people coming to God. Ya kwamba tukinena kuhusu watu kuja kwa Mungu. People choose to go to the altars. Watu wanaamua kwenda kutafuta madhabahu mengine. The demonic power. Yaliyo na nguvu za kipepo. Taifa hili litaongozwa by demonic powers. Na nguvu za giza. Listen to this.
kusikiza. As you leave this place, unapotoka mahali hapa, God's power is going to be demonstrated. Nguvu za Mungu zitadhihirishwa kwako. You are tight. Yani fungu la 10. Oh, fungu lako la 10 is going to speak. Itanena in tongues. Kwa ndimi. And people will see a difference. Na watu wataona tofauti. And then they'll come to the church. Ya kwamba wakati ya wale wanaokuja kanisani. No, baba mtu anamwambia, na sasa wewe unaenda kanisa, kuna nini? Until somebody decides to ask you, you who have been going to church, what is the difference? I am not going to church, I'm better than you. Mimi siendi kanisani lakini niko bora kukuliko. You tell somebody God's power is here. Unaambia mtu ya kwamba nguvu za Mungu ziko hapa. Barabu ni mwacha for 1 year. Na anasema si nimekuwa kanisani kwa kama sisi. What I said to God. Na hivi hivi ndio Mungu. In the church 1 year. Mtu amekuwa kanisani kwa kama sisi. The power of God. Na hizi ona nguvu. God is saying. Leo Mungu anasema. Make a difference. Nitaweka utofauti. People shall see. Na watu wataona. God. Ya kwamba kunaye Mungu mbinguni. Listen to this. Sikiza hii. That these magicians. Ya kwamba hao wachawi. With their illusions. Na their charms. They kill. Wanaua. People who are not supposed to die. Watu wanaua watu hawafai kufa. And sometimes we say. Na sometimes wasa lingine tunasema. That God loves him so much. Ya kwamba Mungu alimpenda sana. God loves him so much. Mungu alimpenda sana. That he has taken him. Ndiyo maana amemchukua. And God is resting him. Ya kwamba Mungu amempumzisha. And somebody is resting him. Na mtu ndiye amemuua. That nonsense should stop. Hiyo upuzi lazima ikome. The power of God. Nguvu za Mungu from his altar. Kutoka kwa mababu haya. Hallelujah. Now listen to this. God said this. Mungu anasema hivi. And I put it in my book. Not that I'm saying this because I want sadaka. Sisemi hii kwa sababu if you break his foot. Again ninasema kwa sababu mimi intentionally so that I don't have the main service. Nilichelewa kimakusudi. On this soil. Nilichelewa. But all the same I've spoken about it. Nilichelewa kimakusudi. Will accept you. Yeah, this soil will accept this ministry. He. I hope you will never reject me. He. Itakubali huduma hii. Na Nairobi haitawahi kukataa kanisa hili. I'm publishing a book. Ninaandika kitabu. Na hii yote iko kwa. I said this. Na Mungu anasema hivi. With all humility. Na kwa unyenyekevu wa He is raising you. Anakuinua. To take care of his car. Ili ukapate kushughulikia his ndama. His ndama ushughulikie ndama yake. Ndama haina nyama. A calf does not have meat. Ndama haina maziwa. A calf does not produce meat. That means at some time people will not be grateful. Hii inamaanisha kwa kiwango watu watakosa kutoa shukrani. And people will not understand. Na watu hawatakuelewa. But God is raising you. Lakini Mungu anakuinua. Take care of it. Ili ukapate kulinda lango. God is saying it. Na Mungu anasema ni. My church has been rent. Kanisa langu limevamiwa. Limenajisiwa. People have taken advantage of my church. Na watu wameitumia vibaya kanisa langu. Without taking consideration of the trauma that the church goes through. Bila kujali hali ambayo kanisa inapitia. I'm raising you. Lakini nimekuinua. To heal the church. Ili ukapate kuponya kanisa. Sikiza hii. God is raising ministers to work with you. Mungu anainua watumishi ili wakapate kufanya kazi na wewe. And there are two factors. Lakini kuna vipengele viwili hapa. Some of their doctrine may not be so clear. Wengine huenda hawatakuwa na mafunzo yaliyo sawa. The doctrine will not be clear. Mafunzo hayatakuwa sawa. Yale imani yao haitakuwa sawa. But he wants you to work with them. Lakini anataka bado ufanye kazi na wao. People may not understand their teaching and preaching. Watu huenda hawataelewa mafunzo yao na mahubiri yao. But they are very vital. Lakini ni ya muhimu. On this ministry. Kwa ajili ya huduma. And some of them will just be loyal and not even understanding and don't have even a doctrinal position. Wengine watakuwa watiivu na watakuwa wanyenyekevu na hawana hata shida ya kiimani. But God will give you wisdom to manage this. Lakini Mungu atakupa hekima ya kuunganisha haya mawili. God is
sending you, Pastor Julius, some good material. Mungu anakutumia vitu au vitu vya kazi mafunzo vitakuwa mafunzo. On what you know. Ili ukapate kuyasoma na ukaongezee kile. Huenda yataweza kuwa yanakinzana kidogo, lakini ni ya kukunyenyekesha. At the end of the day. Na baada ya yote, baada ya siku. Listen to this. Sikiza hii. It's not about me. Sio kunihusu. It's not about better. Na sio kuhusu better. It's about God. Amen. Nikumbushe Mungu. Listen to this. Sikiza hii. This altar. Madhabahu haya. Will be sought after. Itakuwa inanena sana, itakuwa juu. The voice of this altar. Na sauti ya madhabahu haya. It's going to raise and silence many other demonic voices. Inaenda kuinuka na kunyamazisha sauti ya madhabahu mengine yasiyo ya kiungu katika maeneo haya. There are so many demonic altars. Kuna madhabahu mengi yasiyo ya kimapele. The name of God to be profaned. Ambayo yamesababisha jina la Mungu kudunishwa. The other day from Mombasa. Siku ile nyingine kule Mombasa. A pastor stabbed a wife in the altar. Mchungaji mwingine alidunga mke wake kisu kwenye madhabahu. Has profaned the altar. Alinajisi jina la Mungu. The other day. Na siku ile nyingine. We are selling the oil and selling the broom. Tunauza mafuta pamoja na kifagio. Has profaned the altar. Na imenajisi jina la Bwana. This positioning. Na Mungu anakuinua. To clean the altar. Ili usafishe madhabahu. For our deliverance. Kwa ajili ya wetu. You will not die. Hautakufa. For the position of people who are supposed to die. Kwa sababu wanyama ya nafasi ya wale waliostahili kufa. Your marriage will not die. Ndoa yako haitakufa. Because of somebody else. Kwa nyama ya wale walio wanaofaa kufa. Unapomtumikia leo. Na unaposimama kwa madhabahu. May God show himself strong. Wacha Mungu ajidhihirishe kwako mwenye nguvu. Come and fight you. Why? And find that God is faithful. Na wakute kwamba Mungu ni mwaminifu. Listen to this. Sikiza hili. I know what I speak. Ninajua kile ninachonena. My marriage was tied for long time. Ndoa yangu ilisukasuka kwa muda mrefu sana. With all the preaching and anointing. Na mabili yote na upako. Getting a wife was a problem. Kupata mke ilikuwa shida. In this American time and handsome boy like him. Na yaani kwa mtu ambaye ni mrefu ni na mwenye sura nzuri kama mimi. Getting married. Yaani kumang'ana anang'ana kuoa. Because of some few magics. Kwa ajili ya uchawi zingine kidogo kidogo. Some of your pictures are somewhere. Wapendwa, picha zenu ziko mahali zimenaliwa kwa wengine. Because of the marks of our Lord Jesus. Kwa sababu ya alama za Bwana wetu. We make it null and void. Tunaiharibu katika jina la Yesu. We arrest every anti-marriage mark. Tunafuta kila aina ya alama ya kuolewa. Every spirit of death. Kila roho za kifo. Madeni. Kila roho ya madeni. Na wanakukua wewe unajua kuko. Yani, you are known within your area that you know how to borrow. The Bible says this. Biblia inasema hivi. When you kill those who are supposed to live. Je, utaua wanaostahili kuishi. Who are supposed to. Na uachilie uhifadhi wasio stahili kuishi. I'm not doing this. Na kwa kufanya hii. You have made my name to be no prophet. Umefanya jina langu kudumishwa. There's the last verse. Kulikuwa na mstari wa mwisho ili ni kale chini. Yeah. Our choral decided. Ezekiel 13. Anything standing between you and your destiny and God's will in your life. Chochote kinachosimama mbele yako, kati yako na hatima yako. We break it. Tunalivunja. Amen. Tunavuta kila alama. No, I had a
small boy in Rwanda. Nilikuwa kijana mmoja kule Rwanda mdogo. Alikuwa amebadilishwa uso ya mwizi. She was given a face of a thief. But he can, and he's very dedicated and a very humble young man. Eh? When he plays the instrument, you see God. Yeye ni kijana anayejitolea sana kwa kazi ya Mungu akicheza vinanda kanisani unaona Mungu akitembea. But when you look like at him like this. Lakini ukimwona ukimtazama hivi. I don't know if you've ever gone through a place and you feel hapa kuna wezi. Sijui kama umewahi tembea lakini ukipita mahali unahisi kama kana kwamba hapa ni hatari kuna wezi. Kajoni kana kuambia hapo unapigwa geta. Unasikia nywele zako zinaanza kusimama wenyewe. Hello? You just feel uncomfortable. Unahisi tu ya kwamba hapa niko kwenye hatari. Speaking here. Unaponena hapa amebadilishwa sura ya malaya. Ninaponena hapa there is a lady who has been given the face of a prostitute. When you and then I'm so happy, I'm born again, I serve the Lord, I come to bed daily, and then you yeah, and somebody seeing a prostitute. Whenever you tell them, women in your coca niko, nina furahi, nina shiriki betheli, lakini, wigine naona malaya. Listen to this. Sikiza hii. You are mad. Somebody has taken your position. Mtu amechukua nafasi yako. And then transfer your blessings. Na anachukua baraka zako, anahamisha kwingine. Finish there. Mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Basi Bwana Mungu asema hivi. Tazama, mimi ni kinyume cha hirisi zenu. Mimi ni kinyume cha hirisi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu. God says, I'm going to deliver you from the hands of them that have taken you captive. Mungu anasema ninaenda kukomboa kutoka kwa mikono ya wale wanaokushika mateka. Na chochote ambacho ni chako. That is not in your hand. Ambacho hakiko kwa mikono yako. Magics, kwa sababu ya uchawi. Whatever reason. Na kwa sababu ya speaking and release. Tunanena kuachiliwa. Sasa na sasa. Because God says I'm going to let you free. Kwa sababu Mungu anasema nitakuachilia. Like a bird of prey. Kama ndege anayetoka. Unaenda kuwa huru kuolewa. Unakuwa huru kufanya hiyo biashara. Unakuwa huru kuwa mtu mwingine. Huru kuendelea katika jina la Yesu. Doesn't matter who is standing against you. Haijalishi ni nani anasimama kwa the Lord am I. Mimi Bwana Mungu niko pamoja na yeye. Yule anayesimama kinyume na wewe. Listen to this. Sikiza hii. The Bible says this. Biblia inasema hivi. He that ascended. Yeye aliyepaa. Ephesians chapter 4. Waefeso sura ya 4. First descended. Yaani kwanza alishuka. And when he descended. Na wakati alishuka chini. He defeated the devil. Alimshinda shetani. Na akachukua kifungo. The kingdom. Na ya ufalme. The power. Na nguvu. The authority. Na mamlaka. The Bible says. Na Biblia inasema. And he took captives. Na akachukua wateka. Our captives. Akawatufanya mateka. Na hao. Sisi tuko huru kwa sababu mateka wetu wameshikwa mateka na Mungu. You should never accept again. Usiwahi kubali tena. By the marks of our Lord Jesus. Kwa alama za Bwana wetu Yesu Kristo. Kuwa mateka tena. That promotion received it in Jesus. Hiyo kuinuliwa kwa cheo pokea katika jina la Yesu. Increase received it in the name. Kuongezewa kwa mshahara pokea katika jina la Yesu. Hiyo tenda. Go with it with boldness. Enda ukaitafute kwa ujasiri. You are not qualified. Hata kama haujaitii. Never! Kibali. It's with you. Iko na wewe. Because the power. Kwa sababu nguvu za Mungu. Psalm chapter 86 verse 17. Zaburi ya 86 mstari wa 17. This is the prayer of David. Hili ni ombi la Daudi. He says, show me a sign of goodness. Anasema nionyeshe ishara ya wewe. Nionyeshe ishara ya wema. Show me a sign of favor. Nionyeshe ishara ya kibali. The thing that hate me. Yani kwa wale wanao mdhihaki. They see it. Love shit. Ili wakaone. Hallelujah. Yes. Ili waibishwe. Because you are the Lord my comforter. Kwa sababu wewe ni Mungu mfariji wangu. And the Lord that helps me. Ni Bwana anayenisaidia. May the help of the Lord go with you. Wacha usaidizi wa Mungu uende na wewe. May the comfort of God go with you today. Faraja za Bwana ziende na wewe. Kuonyesha ishara hizo omnipotent ya Yakobo yeye ni mtu wa wote testa of God power anaye believe in God testa of every situation muumba wa kila hali that God thing that I know yeye ambaye anaita vile na visivyo kuwa ni mbali kwa life today yeye abiende katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru.
speak your God. I speak your release. Kwa the Lord, one of your name. Let your people receive a sign today. What they want to go for as they leave this place. Let them leave message. First Corinthians chapter 6, that we are the temple of the Lord, and therefore we belong to you. We are marked for greatness. There is greatness in your people. Nothing shall hinder them from flourishing. I remember the word you spoke from this old. Na kila alama that has saved them from prosperity, ambayo inawazuia kukunawili, that has saved them from becoming, ambayo inawazuia kwa kuongezeka, by the blood of our Lord Jesus, kwa damu ya Yesu, and by the marks of our Lord Jesus Christ, na kwa alama za Bwana wetu Yesu, I erase it all. Ninaivuta sasa. Every evil mark in your life, kila alama ya shetani imevutwa katika jina la Yesu. Nimejaribu kuiweka kwenye kitabu lakini bado sijaiweka vizuri. Mungu ataifunua kwako. Chochote ambacho kimekuwa kikuzuia kimeenda katika jina la Yesu. Niruhusu niseme jambo moja. Sorry for taking your Super Sunday. Na poleni kwa kuchukua Super Sunday yenu. This will not have waited till next year. Hii haingengoja mpaka mwaka ujao. Na mwaka huu just remember this, forget everything. Kumbuka tu kama utasahau jambo lingine lolote. Go home and say God. Enenda nyumbani na useme Mungu. Let no man trouble me. Usiruhusu mtu yeyote anifadhaishe. Let no condition trouble me. Hali yoyote isinifadhaishe. I speak now because I know someone. Ninanena saa hizi kwa sababu ninajua mtu. That changed location. Ambaye alihama. And he is not receiving the flow of his finances. Na hainawiri au haendelei vile alivyokuwa kile. Ninajua mtu hapa that changed location. Ambaye alihama. And he was demoted. Na got a cut of salary. Akarudishwa chini kwa cheo chake. Mshahara wake ukarudi chini. Tangaza jambo hilo kwa Mungu. Mungu anarejesha kile kitu. It's just you. Hata kama ni wewe tu, wacha iwe hivyo.